mstari yake dogo 35. Mark chapter 4 verse 35 to 41. Ili tuone Biblia inasema nini, ndio tujue mahali tuliachia next Sunday, na Mungu atakuwa pande yetu. And our topic of today is about a storm on the lake. A storm on the lake. Na tutairudi tuiweke moments with the Master. And our Master is Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. On that day, when evening had come, he said to them, "Let us go across to the other side." And leaving the crowd, they took him with them in the boat, just as he was. And the other boats were with him. 37. And a great storm of wind arose, and the waves beating into the boat, so that the boat was already filling. 38. But he was in the stern asleep on the cushion, and they woke him and said to him, "Teacher, do you not care if we perish?" And he awoke and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. He said to them, "Why are you afraid? Have you no faith?" And they were filled with awe and said to one another, "Who then is this, that even wind and sea obey him?" Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Biblia inazungumza kuhusu Yesu Kristo na wanafunzi wake. Na Biblia inasema kwamba hiyo siku ilipokuwa jioni, Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake, "Na wacha tuvuke tuende ng'ambo lile lingine." Hallelujah. Ambia mwenzako, ukiwa na Yesu mpaka uvuke. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ukiwa na Yesu mpaka uvuke ng'ambo lingine. Ukiwa wewe ni mgonjwa mpaka uvuke, utoke ng'ambo ya ugonjwa uingie ng'ambo lingine la uponyaji. Hallelujah. Ukiwa katika ng'ambo ya madeni, ukiwa na Yesu, kwa sababu Yesu amekubali tayari, mpaka uvuke kutoka ng'ambo ya madeni, uvuke ufike ile ng'ambo nyingine ya kukopeshana. Hallelujah.
You have to move to the next side. Hallelujah. Yesu mwenyewe akawaambia, tuvukeni tuende ng'ambo nyingine. Na wakakubali kuvuka. Hebu nione wale wanavuka. Oh, hallelujah. Hebu nione wale wanavuka kibiashara. Wanavuka kindoa. Watu wanavuka kifedha. Watu wanavuka kiamani. Watu wanavuka kwa kuinuliwa mpaka utoke mahali ulipo na usonge mahali nyingine tena. Hallelujah. Na mahali utakapovuka ndio mahali pa ahadi. Hallelujah. Na unapopanga kuvuka haikui rahisi. Hallelujah. Na mwimbaji mmoja akaimba, haijawa rahisi kufika hapa mkono wa Bwana. Umenibeba kuvuka ni garanti. Hallelujah. Biblia inasema kwamba walipokuwa kwenye chombo wakivuka dhoruba, upepo mkali ukatokea na ukayumbisha lile chombo, karibu wazame. Hallelujah. Biblia inaniambia kwamba upepo mkali ulipokuwa unayumbisha lile chombo, Yesu Kristo alikuwa amelala. Na wakati ambapo tulianza mafunzo hii last Sunday, tuliona wanafunzi wawili wa Yesu. Mmoja akamwambia, mwalimu, rabi, niache kwanza niende nikamzike baba yangu ndio nikuje nikufuate. Hallelujah. Akafikiria mambo ya kwao, maisha yake. Akafikiria mambo ambaye alikuwa na hitaji yake kimwanadamu. Na Yesu akamwambia, wacha wafu wazike walio wafu. Hallelujah. Na akaingia kwenye chombo kama baada anafikiria hivi tu. Petero akamwambia, na sisi tumeacha kila kitu ili tukufuate. Sisi tutapata nini? Hallelujah. Wengine wameingia hekaluni kwa ajili ya kitu ambayo wanapata. Praise God. Umekuja kupata, si kumtafuta Yesu. Wewe umekuja kupata. Bwana Yesu asifiwe. Unapata leo watu wanakuja kanisani ili wapate kazi. Anakuja kwa sababu hana, anakuja kupata. Anajua nikienda kanisani ndio nitapata. Hallelujah. Praise God. Wengine wanakuja tu kanisani kwa sababu ni wagonjwa ili wapate uponyaji. Wamekuja tu kupata. Hallelujah. Praise God. Hallelujah.
tukiwa kule mashambani na wale walikuwa naenda kanisani, kuna pesa ilikuwa inaitwa kwa ile lugha ya Kiebrania kunyirikendi. Haleluya. Walikuwa naenda tuacha nikae hapa, nikiaga tapata wenzetu wa kunisaidia kunisindikisha. Wengine walienda tu kwa ajili ya hiyo. Kuna wale wanakuja kwa ajili wamepata marafiki. Praise God. Haleluya. Wakiwa kwenye lile chombo, wengine wakajiuliza tu, na huyu Yesu tunayetembea na yeye ni nini tunaweza kupata? Bwana Yesu asifiwe. Wakasahau kwamba wako na mfalme kati yao. Wakasahau wako na mwalimu. Wakasahau wako na nabii. Na wakafikiria mambo yao. Haleluya. Wengine wako hapo wanafikiria tu kazi. Wengine ni wanafunzi wanafikiria tu tunaenda kufungua sasa itakuwa aje. Haleluya. Wengine wanafikiria chama. Wengine wanafikiria vile walisumbua na tenants na landlord. Haleluya. Wengine wanafikiria tu ndoa zao. Wengine wanafikiria kazi zao, wengine wanafikiria biashara zao. Wengine wanafikiria watoto wao, lakini wako chomboni. Haleluya. Walipofikiria mambo yao, Yesu akalala. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako jinsi ulivyo ni Yesu amelala. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unapoamua kufuata na uache wakati wa maombi na uache kufikiria mambo ya Yesu Kristo, hilo jambo unalofuata ndio Mungu wako. Na Biblia inasema haleluya. Praise God. Chochote unacho substitute na Yesu Kristo, huyo ndio Mungu wako. Na Biblia inasema tusiwe na Mungu mwingine. Haleluya. Na huyu Mungu wetu tunaye yeye, tumtumikie yeye peke yake. Na Biblia inasema kwamba is jealousy. Haleluya. Ni mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu anastahili kuabudiwa. Wakasahau, wakafikiria mambo yao wakiwa chomboni. Hebu nione hapa hekaluni wenye wanafikiria tu mambo yao. Hata imering tu kwa akili yako mara moja tu, ukafikiria tu jambo. Hata sasa hivi tunafunza, hebu inua mkono nikuone. Haleluya. Hebu wale jambo yote jaribu kwa akili yao wako tu hapa 100%. Hebu inua mkono nikuone. Hawachi kidogo. Haleluya. Praise God. Wakasahau kwamba wako na Masihi wa Bwana kwenye chombo, na wakamwachilia na akalala. Na alipolala, dhuruba ikaingia na ikataka kuzamisha chombo. Na walipomwangalia mahali Yesu yuko amelala, wakaona he's just comfortably sleeping. Hallelujah. Na wakaudhika. Hallelujah. Na wakamuongelesha. Wakamuuliza, mwalimu, je, haujali? Teacher, don't you care? Hallelujah. Je, haujali ya kwamba tunaangamia? Je, haujali? Bwana Yesu asifiwe.
Umeshawacha Yesu amelala, vitu vyako vyote vikalala, alafu unasema mimi hata sijaona. Tunaendaga tu hiyo church. Nilianza kwenda hiyo church kitambo. Mimi hata sijapata kazi. Lakini unasikia mtu anakuja tu hivi na anapata. Haleluya. Ameamsha Yesu mbele yako. Ambie jirani yako, Yesu unamwamsha tu peke yako. Haleluya. Ukimwacha alale atalala tu. Kwa sababu umeshapewa uwezo na mamlaka ya kumwamsha. Biblia inasema kwamba na mmoja akaenda akamwamsha, Rabi, je, haujali tunaangamia? Na Yesu akasimama na akanyosha mkono juu ya bahari na akaiambia, be calm, be still, peace, be still. Na bahari ikatulia. Haleluya. Yesu peke yake anaweza tuliza dhuruba na mawimbi katika kazi yako. Anaweza tuliza dhuruba na mawimbi katika ndoa yako. Anaweza tuliza dhuruba na mawimbi kwenye biashara yako, katika fedha yako, kwa nyumbani kwenu, hata na katika boma lenu. Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Aliposimama, yote yakatulia. Lessons we can learn from Jesus calming the storm. Number 1, the disciples followed Jesus. Hallelujah. These are the lessons that we can learn from Jesus calming the storm. Number 1, the disciples followed Jesus. When Jesus got into the boat, the disciples followed him. We should also do the same thing every day. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tufuate Yesu kila siku. Tufuate Yesu Kristo kila mara. Na mwimbaji aliimba, kila saa mwaminifu kwangu. Haleluya. Kwa hivyo ukiwa Mkristo, jifunze kufuata Yesu kila mara, kila wakati. Hata kama mafikira imekujaza, mfuate Yesu kila mara. Na si kumfuata tu. Utakapoamua kumfuata, na wakati atakaposhuka, utamfuata mpaka mbinguni. Praise God. Na hiyo ndio target kuu ya Mkristo. Ili Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili, tuende tuishi na yeye. Kwa hivyo anza kumfuata sasa. Second lesson. Even followers of Jesus have problems. Even followers of Jesus Christ have problems. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka haimaanishi kwamba hautakuwa na changamoto. Nikwambie jirani yako hivyo. Tunaanza kuambia Mungu, najua mimi naendanga Sunday kila siku na naonanga Pastor Chola. Sasa hii ni nini napitia? Biblia inasema kwamba unapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana, umetangaza vita na mateso ni lazima. Ili utoke kiwango moja, uingie kiwango nyingine, mpaka upitie mateso na mawimbi. Kwa hivyo, usiseme ati kabla sijaokoka nilikuwa tajiri, nilikuwa na pesa, na vile nilianza kwenda kanisani, siku hizi hata hiyo pesa sioni. Hallelujah. That is one of the qualification
Hata kama unafuata Yesu Kristo, problems ni lazima kwa mwenye ameokoka. Changamoto ni lazima kwa mwenye amefanya nini? Ameokoka. Kwa hivyo kuwa tayari. Mbie jirani yako kuwa tayari. Na Biblia inasema bado ya kwamba hakuna mzigo, hatuwezi pewa mzigo mzito kwa majaribu yetu. Hatuwezi pewa majaribu ambaye inatushinda. Kwa hivyo ukiona changamoto inakuja, jua hiyo ni test tu kadogo na utaishinda, kwa sababu Biblia imekataa. Hatuwezi pewa mzito kutushinda. Haleluya. Hebu uliza jirani yako, unapitia shida gani? Mwambie shida yako ni kidogo. Ni muda kidogo tu, ni ushuhuda unatengeneza. Mwambie hiyo ni ushuhuda tu. Haleluya. Ukosefu, masikini, hizo ni ushuhuda tu. Kwa sababu Mungu akiamua kesho anakubadilisha. Anaweza hata kubadilisha hii jioni na maisha yako ikabadilika. Haleluya. Even followers of Jesus have problems. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, wakatembea na yeye, na Biblia inasema wakiwa kwa hiyo chombo, hiyo boat, wakiwa hapo, mawimbi ikapatikana. Wakiwa na Yesu physically, wangekuwa wanaweza kumshika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Waliona changamoto. Lesson number 3. Don't panic if Jesus is silent. Umeomba haijafanyika, usikome. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba hakuna breakthrough, usiambie Yesu don't you care. Bwana Yesu asifiwe. Ati mimi sasa nakuwa mzee sitapata Bwana. Yesu wauoni sasa naingia 28. Yesu wauoni naingia 28. Haleluya. Yesu amekutengenezea mahali mzuri. Kuna mtu anataka mtu wa 40. Na hapo ndio kwako, utaenda hadi ukiwa 28. Haleluya. Praise God. Yesu najua na chapa sijaoa. Praise God. Ambia jirani yako, God's time is the best. Don't panic if Jesus is silent. Ni wakati bado. Haleluya. Ambia jirani yako, ni wakati bado. Ikifika haiwezi pita. Haleluya. God's time is the best. Labda una watoto, alafu ukiangalia watoto wa watu wengine wamebeba, hata ukiwa kwa gari unamfanyia hivi. Haleluya. Sijui hivyo mtu akifanya anafanyanga, anasema mimi ni shetani niko hapa. Sijui hiyo mtu anafanyanga. Kwa nini mtu anafanyanga hivi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nasikia mtoto amelia kwa sababu ameona kitu hajaiona. Praise God. Usisumbuane na watoto wa mwenzako kwa sababu wewe hujapata. Haleluya. Huyu anaweza kuwa kuna watoto 8. Na hao wote ni jina tu vile nakuambia watoto. Na wewe unaweza pata tu 2. Aende kuwe president wa US. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja tu anaweza badilisha constituency yenu yote. Kwa hivyo kama hujapata, usiseme Yesu akuoni, anakuona na anajua. Biblia inasema anajua mpaka hesabu za nywele zetu. Yesu Kristo anajua, na anajua kesho yako. Na kesho yako itakuwa kubwa kuliko leo yako. Biblia inatuambia hivyo. Haleluya. Don't panic.
enough faith and did something productive, they asked Jesus to help them. Hallelujah. Cry out for help. Ambia Yesu kila mara, nisaidie. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukihitaji kazi, omba ukiwa kwako. Mwambie Yesu, najua wewe ni mwaminifu, na mimi ni mwana wako. Na kuomba mwalimu, najua wakati wangu wa kazi ukifika utanipea. Sibabaishwi, sitetemeshwi, najua kazi yangu iko na utanipea. Hauwezi omba hivyo 2 months. Hiyo nakuhakikishia. Hauwezi omba hivyo 2 months. Lakini najua vile wewe unaomba kwa ajili ya kazi. Yesu hata hawa kina Onyango wametoka tu nyuma yangu. Leo wana drive. Mimi sina hata pesa ya unga kilo 2. Mimi kuna upuzi zingine mimi wasipeni. Hiyo naomba. Hallelujah. Unaomba utoshane na mtu. Yesu naona ule jamaa alikuwa kakonde, leo ako na kitambi. Na mimi labda wewe umeumbwa si mtu wa kitambi. Unajua kuna watu wanaombangwa sisi wa kitambi. Hata akunywe salad hawezi toa. Na wewe sasa unaomba hiyo kitambi. Haiwezekani. Hallelujah. Cry out for help. Omba kwa njia ambayo inatakikana. Unapoomba unawasiliana na Mungu aliyekuumba. Hauwezi omba ukiwa rude. Don't you care? Yesu uoni. Yaani watu wameolewa 1 2 3 4 5. Kwani mimi nafanya nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Siku yako ikifika, utapata tu mtu mmoja. Wale walitangulia wote watakuja kwako kuwasaidia. Hallelujah. Lesson number 5. Learn to look back. Na hiyo tunasoma kwa Matthew chapter 8 verse 27 baadaye. Mambo ambayo Yesu aliwatendea. Na mambo ambayo walikuwa wakipitia. Hawa wanafunzi wake. Kuna siku walienda kutega samaki na hawakupata hata moja. Na wakati Yesu alikuja na wakamwambia, Bwana, usiku kucha tulitafuta na tukakosa. Lakini kama ni wewe umesema, wacha turudi tu, na wakapata. Hallelujah. Learn to look back. Ni mara ngapi umekuwa mgonjwa ukapona? Hallelujah. Ukijua ulishapona hapo nyuma, hata hii ugonjwa yenye nakusumbua sasa bado utapona tu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Angalia ukianza ulikuwa aje na sasa uko aje. Hallelujah. Na kama kuna tofauti, umeinuka hata kidogo, mshukuru Bwana, kwa sababu Biblia inasema kwamba hata kwa hiyo kidogo fanya nini? Mshukuru. Hallelujah. Nachukia watu wenye wakiona jirani ameweka kuku kwa stairs. Unajua inawekwa kwa stairs. Ikichomwa ndio hiyo moshi iingie vizuri, alafu unapata ina confuse wale wanapita na sukuma za mbao. Hallelujah. Vile utapita na sukuma yako na kuku inachomwa hapo ni shida. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Learn to look back. Kwa hiyo kidogo unayo, shukuru, kwa sababu hata hiyo kidogo unayo kuna mwenye hana.
sababu ya makuu ambaye amenitendea. Haleluya. Kuna siku nilikuwa naenda safari na sina nguo. Nikaenda nikaomba tu shati na longi. Praise God. Na kuoga ushago ni nyuma ya nyumba tu. Nilienda kuoga, nimewacha zile nguo juu ya kiti. Kukuja nimepata mwenyewe amekumbuka, mama yake amemwambia ni uchukue hizo nguo na ukuje nazo mara moja. Haleluya. Na zikabaki hapo. Nilienda na hizo zangu tu za shamba. Lakini Mungu ni nani? Ambia jirani yako Mungu ni nani? Haleluya. Kuna jamaa tulikuwa tuchukue hapo karibu pia tuende nayo safari. Alipoona nguo zangu aliniambia kutoa hizo nguo. Najua niko na suti 3. Na nilienda niking'ara na suti. Walipokuja wakapata niko na suti na yeye alininyang'anya tu longi na shati. Haleluya. Kwa hivyo sasa hivi nikiwa na shati nikinunua tu mpya, naenda napiga magoti kwa bedroom naambia Mungu, unajua nilinyang'anywa shati siku moja. Lakini hii leo nimenunua kwa supermarket. Haleluya. Learn to look back. Ukichekelewa, hiyo ni ushuhuda tu. Smile. Haleluya. Wakikusengenya, usiende kufanya mkono hivi ya shati ati sasa nataka uniambie vizuri kwa sababu saa ile nilikuwa naona bado uko na mtu hapo angekusaidia hiyo wao, lakini sasa tuko umundu. Sasa nataka uniambie atulisengenywa. Praise God. Wachana nayo, smile na usonge mbele, kwa sababu Mungu ako na jibu kwa kila jambo unalo tenda. 5 keys you must engage when storms arise in your life. 5 keys you must engage when storm arise in your life. Nimebakisha dakika 5 tu. Hallelujah. We've seen lessons we can learn from Jesus calming the storm. Now we want to see 5 keys we must engage when storms arise in our lives. Number 1. The first key you must engage. Number 1. God's love. Hallelujah. Jua tu Yesu anakupenda. Na hawezi kukuachilia. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kwa mara huu Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee. Inamaanisha nini? Yesu Kristo. Mungu anatupenda na hawezi kukuachilia. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Mawimbi inaweza kuja hata shida nyumbani. Unapata mzee mwenye anakuamsha saa 9 asubuhi. Hebu kaa chini unieleze vizuri vile ile ugali ya jana ulipika ikiwa mbichi. Hallelujah. Najua wazee kama hao wako. Hii kuku ilikuwa mingi sana wakati ilikuwa inakatakatwa, lakini sasa vipande vimeenda wapi? Unaamshwa saa 7. Ati kuna kitu inanifanya siwezi lala. Hebu nielezee vipande zilienda wapi? Na hii soup ilikuwa nzuri, nilipitia hapo nikaona, lakini sasa hii iko maji. Hallelujah. Unapoamshwa amka tu. Wewe keti. Hallelujah. Useme ni paka ilikunywa hiyo supu inaonekana. Tutatengeneza hii dirisha. Praise God. Lakini usianze kusema uiwekela na naweza ishi bila wewe. Praise God. Hiyo utagongwa. Ukiona mambo kama hayo mazito, mawimbi, dhuruba, ukosefu wa kazi, wewe ni mgonjwa,
Umasikini imeshika boma lenu. Maisha imekuwa ngumu, hakuna hata breakthrough. The first key you must engage is God's love. Unastahili kujua kwamba Mungu anakupenda na itakuwa mzuri. The second key, you must engage the power of the word. Hallelujah. Wangapi wanasoma Biblia? Hallelujah. Mpaka ujue kwamba kuna nguvu kwa neno la Bwana. Hallelujah. Hebu peperusha bendera ya Yesu. Ukiona tumesimama kwa hii madhabahu na umekuja, kuna connection ya hii madhabahu na kiti chake Mungu, mahali ambapo anaketi. Na anapokuwa kwenye kiti chake cha enzi, anasikia mambo yake ambayo tunatangaza kwenye madhabahu yake. Haya mambo inaposemwa maishani mwako, yanatenda kazi. Na kama hujaiamini, amini leo. Hallelujah. Praise God. Nasema Mungu anawabariki. Hallelujah. Neno la Bwana lina nguvu, lina uwezo. Na kwa hili neno la Bwana tunaona Ayub, Job ameteseka, vitu vyake vimepotea, amekuwa mgonjwa, amepitia magumu, lakini mwisho wake Mungu akamkumbuka. Kuna mwenye anakumbukwa leo. Hallelujah. Neno la Bwana lina nguvu. Neno la Bwana tu likamuinua Daudi, mwenye analisha kondoo wachache tu. Mungu huyu akamtoa Daudi kwa kulisha kondoo, na akampeleka kwenye vita, na akaangusha Goliath, na akamuua, na akawa mfalme. Hallelujah. Kesho yako ni Mungu anajua, wachana na hii ya leo. Praise God. The power of the word. Mungu anabadilisha hali. Na unapoamini neno la Bwana maishani mwako, linafanya kazi. Kwa sababu hili neno li hai. Hallelujah. Na linabadilisha. Ilimtoa Ibrahimu, hakuwa na mwana, na akapata neno la Bwana. Wana wa Israeli walikaa kwenye utumwa muda mrefu, na kwa ajili ya neno la Bwana iliwaondoa katika ufungwa, na wakavuka bahari la Shamu ikiwa imekauka. Bwana Yesu asifiwe. Red Sea. Wangapi wamewahi kuvuka mto? Sasa hii mto mnajua. Floods imekuwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Flood imekuwa kila mahali. Wacha ile kadogo ya barabara. Unajua mimi nilizuia River Nyando. Bwana Yesu asifiwe. Ngapo alisikia River Nyando ilikuwa imejaa mpaka juu. Praise God. Sasa chukua hiyo mfano ya River Nyando. Wana wa Israeli walisimama, na hiyo nyando hiyo ni kadogo tu. Walisimama tu pembeni, na ile maji inatoka juu ikatengeneza mlima, na ikaanza kuflow ikirudi juu, na hiyo yenye ilikuwa inateremka
na miguu yao ikawa na vumbi. Na hiyo ilifanyika instantly. Haleluya. Neno la Bwana linaweza kukubadilisha leo na libadilishe na hali yako. The third key, you must engage in strategic prayers. Prayer adds strength and stamina. Tuwe watu wa maombi. Haleluya. Ambia jirani yako kuwa mtu wa maombi. Ukiwa na shida, ambia Mungu direct. Mwambie Mungu tu direct. Wacha story. Ambia jirani yako wacha story. Haleluya. Wacha kupangia. Mungu ako na watu wengi anasikia. Wacha kumpangia mambo mingi. Ati Mungu, najua nilikuwa natafuta kazi, nikatoka Kayole, nikaingia Dono Home, nikatoka Dono Home, nikaingia na inji nyingine. Mungu yenyewe inaitangwa aje? Haleluya. Nikafika House of Manji. Kumbe kuna njia nilikuwa napitaga hapo, kumbe ilikuwa imefungwa. Unaambia Mungu, hiyo nataka kazi. Haleluya. Engage in strategic prayers. Ambia Mungu, nimekwama bila kazi, nguvu yangu imeisha. Nikumbuke leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki vitu kona mingi. Mwambie straight. Usiulize Mungu, na Mungu unafikiria naweza pata bibi. Bwana Yesu asifiwe. Ati umeomba, unapiga magoti. Laba shamba laba. Mungu unafikiria naweza pata bibi. Haleluya. Mungu ana saa ya kufikiria, anafanya. Ambia Mungu direct kitu ambayo unafanya nini? Unahitaji. Wacha kuambia Mungu ati Mungu usinipate mtu tu anipe pesa nianze biashara. Ati Mungu usinipe mtu tu anipe pesa. Mtu tu atatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu, nina imani next week naanza biashara. Hiyo kazi nyingine imebaki ni ya Mungu. Kama ni mtu ataleta ni huyo, kama utashinda jackpot, hiyo tu ni kazi yake Mungu. Kama mtu atakuwa ameangusha vile watu wanaangushanga wallet zao kwa stage, hiyo ni kazi ya Mungu. Na ukipata pesa na wallet kwa stage, chukua. Haleluya. Usiseme ati ni ya devil worshiper. Wewe chukua kwanza. Hiyo mambo ya devil worshiper tutatengeneza wapi? Baadaye. Hauna chakula na unaokota wallet, na una chakula na umeokota wallet. Surely. Haleluya. Wangapi wamwahi kuokota pesa wanaangalia tu 1000 unaenda tukani hivi. Hebu nione. Umeona 3000 zimejipanga hivi na ukapita tu. Haleluya. Mwingine anasema hata ambao hawezi pita. Haleluya. Mungu ana njia mingi ya kufanya mambo. Bora tu omba. Solution Mungu analeta na formula ni yake. Haleluya. Number 4. Maintain a lifestyle and atmosphere of joy. Hallelujah. Maintain a lifestyle and an atmosphere of joy. Nasema furahini. Katika kila jambo furahini. Hallelujah. Hata kama ukunywa chai asubuhi, usikuje kutupea stress hapa. Nikisema salimia mwenzako, mimi sina nguvu ya kusalimiana. Mimi nimekuja kutumikia Mungu wangu, naenda. Haleluya. Hata kama hujakunywa chai, wewe oga, kuja ukiwa msafi. Ukikuja hapa kanisa, smile. Hiyo smile yako tu peke yake inaweza kasirika na nikupea 1000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa hivi, unajua tunakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Joy. Furahi kwa kila jambo. Furahia tu kwa sababu Mungu anafanya nini? Anakujua. And finally, obtain grace to engage the prophetic. A prophetic is a weapon of power. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni institution ya Mungu.
Biblia inasema kwamba kuna watu wanaongea kwa mdomo wa Mungu mwenyewe, na akisema jambo maishani mwako inapenyeza, inaingia na inatendeka. Huyo ni mtu tunaita prophet. You must know rules mbili tu. You must have faith in God and faith in the vessel. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka ukue na imani, hiyo ni sheria ya kinabii. Mpaka ukue na imani kwa Mungu na ukue na imani kwa hicho chombo ambaye Mungu anatumia. But ukisema hivi, ankata kwa chola ndole mtu anikiwa minjoga unge, taka tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, rule. Honor to God and honor to the vessel. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hizo ni rule mbili za prophetic. Ukiobtain that grace, now we engage prophetic, and you have faith in God and faith in the vessel, you honor God and you honor the vessel, na Mungu anaenda kukutendea. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Na dhuruba na mawimbi inapokuja, you engage these 5 keys. Amen. Jua Mungu anakupenda, that's God's love. Amen. The power of the word, jua kwa neno la Mungu kuna ushindi. Amen. Engage in strategic prayers. Enda direct kwa Mungu, mwambie unachohitaji. Maintain a lifestyle and atmosphere of joy, kwa furaha kila mara. Obtain grace to engage the prophetic, na ufuate kanuni za Mungu. Amen. Na Mungu atakutetea katika dhuruba zako na mawingi na changamoto katika maisha, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana.